Tata. Dogo vipi? Ah, poa, naje poa. Shwari. Fresh. Mshindaji. Ah, kama kawa. Noka. Fresh sana. Vipi mambo yanaendaje? Poa poa tu. Vipi nauzika? Ah, sema nini? Na hapa kuna wateja. Ah, hapa wateja kwake. Sometimes tunapata, sometimes tunakosa kote, Mungu. Ah, we, yani kama ndio ilikuwa kule gengeni kwetu hapa. Ah. Wana shika kule nimetakati kuanza mzigo. Eh. Ah. Ndizi zimepanda sana bei. Du. Vitunguu vipi? Yeye mama shoko, mama shoko alikuja kuchukua vitunguu vyake. Alikuja kuchukua ndio. Lakini alimwagiza mtoto akuja yeye bwana. Eh. Mm. Mm. Yo moza ngapi? Mwanangu nimepiga. Yaani wewe ziamini yule mdolo unatoka hadi hivi. Nimepiga 40. Eh? Usiniambie. Wewe ni kabisa madivi pungua pale. Na ndio maana nilimwambia mama Satini akulete. Kwa sababu unajua watu kama nyinyi kutoka kijijini mnakuwa mna baraka kidogo yani. Kwa hiyo kuna biashara tu mambo yanaenda. Mwake mwake babake. Aenda kupumzika nyinyi nimepata saa hizi. Sasa nipatie maana kuna mzigo nishaulipia kule. Baada kumalizia hela kidogo. Nikotia. Ila sema nini? Nilichukua 5000 nikala. Sasa unakuaje tena hela kati pale nikupe kuna msosi kuna mama za ujia mama nani yule pale? Kuna msosi ukienda utachukua unakula? Unachukua je tena hela ofisi? No, sio mtu mmoja sawa. Mimi nimetoka hapa nimeenda pale kwa ile mama chakula kimekwisha. Naangalia hoteli zingine chakula hakuna. Pale kupa kuna chips tu. Ikabidi nikachukua shilingi 3000 nikaona chips mayai, nika shilingi 1000 nikachukua maji makubwa. Chips? Mimi mwenyewe tangu nimeanza kufungua genge hapa sijawahi kula chips. Wala hiyo milinda siili. Najibana. Hizi madi genge langu likuwe. Sasa hiyo unakula kuja jana tujuzi. Weti wanaanza sasa kula chips. Acha mambo yako mdogo wangu utapotea. Sasa mimi nikikula nini sasa chakula? Ungekula nini? Ungekula mawe. Kwani mawe hamna? Sasa kama mimi nilinini ninauza biashara pande nikale nyumbani kweli. Siongee mengi. Nigele hela. Siongee usirudie. Sasa kurudia. Ila ni hela baki. Imbaki bei gani? 35. Nipatie. Ah, afu ile kutafuta sana. Yaani ifikia kipindi kuna mwanamke anataka kutafuta. Sina salio, umeona bwana? Ngabidi kachukua buku nikaanikanua vocha. Salio yote 9 sasa. Kwa hiyo nilikuwa nimesahau kumbe vodo anaenda wanandai. Nikatia vocha buku akakata. Nikatia nyingine buku akakata. Nikasema ngoja mimi niwaoneshe. Nikaenda kuchukua 2000 naweka wakakata. Alipo nilivokata ndio deni limekwisha. Ngoja kwanza. Hii hela ambayo unaweka vocha ni yako au ya umu? Asikubaki shilingi 35. Sile tano ya juu nikachukua ile tena buku tena. Nongo na kuchoka. Haujafika hata wiki. Wiki haujafika katika kazi hii. Hakushaanza kutoa 10,000 ishapotea ndani ya siku. Poa, hiyo 10,000 nimeisamea. Nigei hela ambayo imebaki. Nipe. Nikamlipe yule mama kule mbele nimemwekea. Sema wewe mgomvi. Wewe mgomvi. Sasa mgomvi hujapigwa sana mgomvi. Yeye ungepigwa. Nipatie bwana ile acha mambo yako acha masiala bwana. Sikiliza sasa. Yaani unaona pale imekaa ile voucher. Nafanikiwa ya mwisho ndio kukubali. Piga simu yako ipatikane. Piga simu yako ipatikane. Ndio nipe za hela kama ilikuwa mpiga basi ndio nimekuja. Nikamwita Bwashe, muona bwana. Akaja pale kanibeba na pikipiki. Nikaja ili muandike kutafuta pale muandike sokoni. Amna mama mmoja iduka la kushoto hapa kwamba kimdera chekundu leo. Nimekuta pale kuna umekamata mwizi. Nimezunguka soko zima na kutafuta sijakupata. Ikabidi turudi. Nafika pale nauza Bwashe begani ananiambia 10,000. Sasa mimi nafanyaje? Ikabidi nimpe 10,000. Tena huko. Eh, pale baki shilingi 20,000. Yote matumizi kwa kutafuta wewe. Na mimi ningefanyaje basi kama ni wewe? Dogo uwezi kazi. Dula uwezi kazi. Mimi sija kutoa huko kijijini kwa ajili uje upige misele, vocha, chakula, sio pikipiki. Eh? Nimekuleta huko uje ufanye kazi. Ah, muda ule pale tena mimi nitoka kula bwana. Unajua Mungu akitaka kumhuzunisha mtu aga angalau sema kumhuzunisha. Mimi nimetoka kula na fika zangu hapa nimekaa, nipo namalizia kunywa maji. Akaja mtoto mmoja vipo na mama yake. Kanaulizia au? Ah, kwa kuulizia. Wapo nalia vibaya sana. Nikiangalia tujuzi hata mwenye kuwepo ngona ta huruma. Pana. Hakupo naomba msaada. Kalia. Sasa mimi mwenyewe nina moyo. Usitaki kuniambia kwamba tena ulitoa ile yangu kawapa. Mimi niliwapa ile ndogo. Hiyo neno usitaki kuli. Nini? Niliwapa ile ndogo. Ile ndogo. Hamna yake ile ndogo kwangu mimi mbwa wewe. Ile ndogo gani? Umetoa mapa shingapi? Mimi niko naonea huruma afa umetoka mbali. Niliwapa tu 10,000. Dogo. Sakazo itakushinda. Alafu naona kama usha kwa check hivi waga. Umeshati sana huko kwenu ulikotoka, mko mwigizaji. Maana sio wewe tu, kuna dogo ambaye alikuepo huko naye alikuwa hivyo hivyo. Nikikubali basi anapiga kibindoni. Sasa mimi leo sikamatiki. Naomba nipatie pesa yangu niende kachukua mzigo.
Ha ha ha!